Barabara nambari mbili toka Bukavu kwenda Mwenga inakuwa katika hali ya uharibifu mno. Hali ambayo inasababisha magari mbalimbali kuzama katika sehemu hiyo na kufanya ukosefu wa chakula na vifaa vingine muhimu katika soko la eneo hilo la jimbo la Kivu ya Kusini. Vifaa vinapanda bei kama vile kina mama huyu anafasiria ambaye tumekutana naye pa Kitutu. Wakati wa Chinoise walitengeneza barabara wakati walifikaka, ndio tukafurahi. Sababu sina sie tukaraisika wakati unafanya mlimo yako kitu yako na wewe vitu yetu karaisika. Chumvi zikaanza ingia vitu vikaingia. Tulikuwa nauza maragi bei mzuri, tulikuwa nauza kopo ya maragi 1000 francs 1000 desa. Lakini kwa leo tunauza kopo ya maragi 3000 francs. Tulikuwa tunauza vere 2500 francs. Au vere 3000 francs. Lakini leo vere ya chumvi iko 500. Au 2500. Tulikuwa nauza sachet ya chumvi hii sachet. Tulikuwa tunauza 500 francs au 750. Lakini tuko nauza 1500. Vitu binakuya magumu. Mboga hatupate. Tukiuza mikekebwa mikekebu tano, 5000 francs. Leo hii. Sababu ya nini barabara haitenge mali. Gari hazipate nafasi ya kupita kwa kuingiza vitu. Antuka tunatabanika kwa siku za leo kwa ajili barabara haitenge mali. Gari ziko zinaingia mungote inafikia tena modele ya kalimoto ya zamani. Gisi kalimoto ilikuwa. Tena njo njia yenye tuko tunaerekea. Uko nakuta mbarabara munakuwa sawa vile mungote. Njo kwa mbarabara. Gari zinakwama mbarabara hazipate gisi ya kupita. Kwa kujibu kwa tatizo hilo, shirika la ORC limeweka mara tena mashine mbalimbali katika barabara hii kwa kuweza kufunga shimo mbalimbali ambazo zinafanya gari kuzama ndani na kupitisha siku nyingi katika sehemu hiyo ya barabara toka Bukavu kwenda Mwenga, jambo ambalo linafurahisha walio wengi. Wakati ORC linatengeneza barabara, tunatoka Bukavu mapema, tunafika Kamituga mapema. Kwa leo hakuna kitu paske balabale na kufa magari ile na bana utipale. Ukitoka Bukavu, tukatoka Bukavu 6h ikieneza ENS 11 registre tuko Kamito. Me kwa leo mimi chetu kutoka Bukavu depo asubuhi 6h timu pasa atafika ta mwingi. Sasa inakuwa deja 16h mwe. Bale viko na mashine zao mbalabala, sheba tusaidie tu watengeneze balabala, tuni nafika kwa wakati Kamito. Bo wakati balabala ilitengenezewa wakati bashinwa balitia kaudongo mbalabala. Mungu alikuwa anasaidia tunatoka Bukavu mpaka mvile ya Kamituga. Tulikuwa toka ma 6h tunafika 14h a 13h tunashakuwa Bukavu. Me kwa leo kabisa balabale na katala. Juu tutoke tena Bukavu wende ona Kamituga kunivo za leo. Munivo kwanza za ngenga zinakufa kwanza porque ufike hapa Mwenga kwenye tunashimama kwa zari. Alors pour que toki hapa Mwenga tena wende ona Kamituga kwanza kwa sai hakuna kwanza njia. Paske kuko shimo moya yenye iko hapa kwa mwenye wanda. Mavoitures zilikuwa napima kuforce ziangalie kazi tafika Kamituga maybe nashindikana paske mwaile shimo kuko magari za kutoka huku na za kutoka Kamituga binakutanana. Sasa zinakutanana na kamvula kiko na nyesha donc pale kuna haribika totalement. Alors mwaile sense hakuna kwanza njia ya kufika. Hata 3 jours unezi shindwa kufika Kamituga kwa sababu. Bo bashinwa bakwasha jua kusaidia. Lakini sa problem yenyewe iko. Banakosa makompakte jua problem ya kutumika. Ndio barabara yenyewe na makompakte kwa. Bakapata kompakte itinaba saidia kwa natumika. Utakumbuka kuwa shirika hili la ORC kunapita sasa miezi nyingi imeweza kuendesha kazi kubwa ya kukarabati barabara hii wakati ilipokuwa inaharibika. Jambo ambalo limefurahisha wakaaji wengi ambao wameanza kupita bila tatizo yoyote. Ubiko manatumika lakini pompakteri tingi inawakuruka mbarabara. Kwa hii miaka yote tukua tunatumika mwe barabara. Tunakia kutanisha barabara inaendelea. Turi ambele walitumika kama zi, niko miaka 12, niko natuta mwe barabara. Lakini kukutanisha, barabara tu inaendelea kwa nilika. Lakini mbele wakati walikusaka, barabara ilikuwa kama zi. Tu walitumika na roo mwe, na pompakteri zikuwa zi. Lakini isi, barabara haina pompakteri.